It's not just about sanitary towels. This morning, tumesikia Treasury wameambia MPs that they're going to cut the NGCDF. What are they trying to do to our education system? The health sector, that is also a problem. The fact that we're talking about sanitary towels is even mind-boggling. To think that we have female representatives considering adding tax on things as essential as sanitary towels or Pampers, it's crazy to think about. We might not be, they wanna sema tumelipwa na ma politicians. No, this is the agitation of the young people. We are not funded by anyone. And if young people can stand up, I'm pretty sure 2027 tapeleka hawa lala hoi wote nyumbani. Sisi ni vijana wa Kirogoya tumetokea, tumesema hii finance bill tumeikataa. Imetuumiza. Imetuumiza kama vijana, imetuumiza sana. Ukiangalia hii population yote ni vijana. Na hakuna kijana amelipwa. It is our own resources tumetokea, poster tumetoa na pesa yetu na tumesema finance bill tumekataa. Comrade Tiarara. Tiarara. Comrade Tiarara. Comrade Power. Power. Hii finance bill inaumiza vijana. Kweli. Imetax kila kitu, kila kitu. Hii finance bill inakuja kila mwaka. Hii mwaka wametax kila kitu. Next year watatutax nini? Sasa wamebakisha hewa na ile yenye na ile labda ya kwenda msalani. Watuonee huruma, wapunguze, wapunguze, wapunguze kwa sababu vijana tumechoka. Tumechoka na tumechoka. Umekuwa ukiona hata kwa mtandao watu wanaandikia message ile tunaita kuwasalimia. Tunawaambia wakatae na wakatae na wakatae. Na wakumbuke 2027 ni vijana tunatokea. Yes. 2027 ni sisi. Na tutakumbuka vile watapiga kura kwa bunge. Kwa hivyo tunawaambia wakatae, wakatae, wasikize maoni yetu wenye tuko kwa ground, watusikize kabisa ama waende. Torera MP wito atope msimamo wake na dia kuidhia finance bureau. Tondo idhwe teiretu. Sanitary towels tutateseka sana. Wengine wetu tuko shule, ni torathe nika kiogwa indo imwestia gero gwikira tax. Hata akiweza atupe free ama aje. Hata wanisema idwe tu ando ambe onjethe. Ni tumeretie kuga te finance bill eno ni la tu miza mono. Mataxete everything. Gotegeno matigaretie. Finance bill eno eroka omwaka omwaka omwaka. Mwako yone ma tax everything. Next year mego to tax ke. Nonga matu tax ke. Rera reu. Rera tora bumbia. Matu onereza. Ta mbeo njede. Kwa sababu. Tuna sini watu wa biashara. Wengine ni watu wa mesoma. Wasitutax kila kitu. Bana. Siyati tunakataa kulipa ushuru. No. Matu igwereza. Na hivyo ndiyo vijana tumesema. Matu igwereza. Mbunge wito. Gasoki. Gasoki wa getare tora muera. Adhie bunge. Oge no. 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 No! No! Reject! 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 Reject!
Chagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia ya bottom up, lakini hivi wanatufanya wanaongezea tu vitu juu, na tumekataa hiyo mambo yao, na tumekuja kwa MP wetu kumwambia akatae hiyo bill. Ruto must go. Sisi kama vijana tumetokea na we are ready to take over. Wakikosa wakipandisha hiyo bill, they know where to go. Kirinyaga, leo tunaambia mbunge wetu atangaze msimamo. Vijana tunaumia. We are here in numbers, tunukos wengi, tunasema double taxation hapana. It's already happening. You cannot tax us more. Vijana tutatoa wapi kazi? Everything is, you import tax, you bring here tax, businesses tax. Where are we supposed to get jobs? Online tax. Tumekata. Online, mtu akiweka YouTube tax. Hii ni mambo gani? Mbunge wetu tumesema tumekata. You tell us now. Na ukienda kule useme. Otherwise 2027 vijana tunaangalia. 2027 vijana tunaangalia. Towaba kuga no mubaka anyivie tax yeo. Otherwise tumelemewa, toko maruta mothe. Hapa tunapigania mama mboga na boda boda. Mama mboga huyu alisema na boda boda. Asiali maito matangero ila ni moturaro ila mothe. Omothe relentlessly. Relentlessly. Ginya maondoa mathire. Abunge haya moge no. Ute ondongi. Not amend. Remember, not amend. Reject. Not amend. Reject. Don't amend. Sini vijana wa Kirogoya tumetokea. Tumesema hii finance bill tumeikata. Imetuumiza. Imetuumiza kama vijana. Imetuumiza sana. Ukiangalia hii population yote ni vijana. Na hakuna kijana amelipwa. It is our own resources. Tumetokea. Posta tumetoa na pesa yetu. Na tumesema finance bill tumekata. Comrade Tiarara. Tiarara. Comrade Tiarara. Comrade Power. Power. Hii finance bill inaumiza vijana. Kweli. Imetax kila kitu, kila kitu. Hii finance bill inakuja kila mwaka. Hii mwaka wametax kila kitu. Next year watatutax nini? Sasa wamebakisha hewa na ile yenye na ile labda ya kwenda msalani. Watuonee huruma, wapunguze kwa sababu vijana tumechoka. Tumechoka na tumechoka. Umekuwa ukiona hata kwa mtandao watu wanaandikia message ile tunaita kuwasalimia. Tunawaambia wakatae na wakatae na wakatae. Na wakumbuke 2027 ni vijana tunatokea. Yes. 2027 ni sisi. Na tutakumbuka vile watapiga kura kwa bunge. Kwa hivyo tunawaambia wakatae, wakatae, wasikize maoni yetu yenye tuko kwa ground, watusikize kabisa ama waende. Torera MP wito atope msimamo wake na dia kuidhie finance bureau tondo idhwe teiretu. Sanitary towels tutateseka sana. Wengine wetu tuko shule, ni torathe nika kiogwa indo imwestia gero gwikira tax. Hata akiweza atupe free ama aje. Hata wanisema idwe tu ando ambe onjethe. Ni tumeretie kuga te finance bill eno ni la tu mizamono. Mataxete everything. Gotegeno batigaretie. Finance bill eno eroka omwaka omwaka omwaka. Mwako yone ma tax everything. Next year mego to tax ke. Nonga ma to tax ke. Rera reu. Rera to rabu mbia. Mato onereza. Ta mbeo njede. Kwa sababu. Tuna sini watu wa biashara. Wengine ni watu wa mesoma. Wasi to tax kila kitu. Bana. Si ati tunakataa kulipa ushuru. No. Mato iguereza. Na hivyo ndiyo vijana tumesema. Mato iguereza. Mbunge wito. Gasoki wa getare. Tora muera. Adhie bunge. Ouge no. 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 No! Ajuda!
Chagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia, ya bottom up. Lakini hivi wanatufanya, wanaongezea tu vitu juu. Na tumekataa hiyo mambo yao, na tumekuja kwa MP wetu kumwambia akataa hiyo bill. Ruto must go! Sisi kama vijana tumetokea na we are ready to take over. Wakikosa wakipandisha hiyo bill, they know where to go. Kirinyaga, leo tunaambia mbunge wetu, atangaze msimamo. Vijana tunaumia. We are here in numbers, tunukozi wengi, tunasema double taxation hapana. It's already happening. You cannot tax us more. Vijana tutatoa wapi kazi? Everything is, you import tax. You bring here tax. Businesses tax. Where are we supposed to get jobs? Online tax. Tumekata. Online, mtu akiweka YouTube tax. Hii ni mambo gani? Mbunge wetu, tumesema, tumekata. You tell us now. Na ukienda kule, useme. Otherwise, 2027, vijana tunaangalia. 2027, vijana tunaangalia. Towaba kuga, nomu baka, anyivie tax yeo. Otherwise, tumelemewa, toko maruta mothe. Hapa tunapigania mama mboga na boda boda. Mama mboga huyu alisema na boda boda. Asiali maito, matangero ila, ni moto laro ila mothe. Omothe, relentlessly, relentlessly. Ginya maondo ya madhile. Abungi haya, moge no. Ute ondo onge. Not amend, remember, not amend, reject. Not reject. Amend, reject. Don't amend, reject. It's not just about sanitary towels. This morning, tumesikia Treasury wameambia MPs that they're going to cut the NGCDF. What are they trying to do to our education system? The health sector, that is also a problem. The fact that we're talking about sanitary towels is even mind-boggling. To think that we have female representatives considering adding tax on things as essential as sanitary towels or Pampers, it's crazy to think about. We might not be, they wanasema tumelipwa na ma politicians. No, this is the agitation of the young people. We are not funded by anyone. And if young people can stand up, I'm pretty sure 2027 tapeleka hawa lalahoi wote nyumbani.